Haleluya. Ushikaye maagano na rehema zako kwa wale ambao Bwana wakupendao. Mungu, katika jina la Yesu, ambaye umesimama mpaka leo Tanzania umeiweka kuwepo, Bwana, umetupa kila rais ambaye ana moyo wa ibada ndani yake, hata kama asipokujua wewe, lakini sheria ya kwamba Watanzania waendelee kukuabudu ili wakutafute kwa bidii, Mungu bado iko ndani yake. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, haleluya, ninakuomba Bwana, misingi ya nchi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hakuna mtu ambaye anaweza akakutafuta usionekane Bwana. Tazama kila mahali, pande 4 za nchi, kila mahali Bwana watu wanalia Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mungu, tunaona jinsi hali zinapopiga kelele na damu za watu zinapopiga kelele ambao wasiokuwa na haki, Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Lakini Bwana, sisi ni makuhani wako, turuhusu Mungu, katika jina la Yesu, tuingie mahali ambapo damu ya Yesu imesimama ikinena kwa ajili ya nchi, ikinena kwa ajili ya Tanzania, ikinena kwa ajili ya watu walioko ndani yake. Mungu, rehema zako na fadhili zako ziweze kwenda kila mahali ambapo madhabahu za giza zimesimama, zikaiharibu nchi na kuivuruga. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wazee na wa makuhani na maliwali wamegeuka, wameacha madhabahu yako, wakaitega mgongo, Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Lakini kosa sio la kwao, kosa ni wewe kukuacha sisi kama ambavyo baba zetu zamani walitenda. Lakini kwa huruma zako Bwana, kwa rehema zako Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Roho Mtakatifu kwa ajili ya nchi, ninatubu kwa ajili ya ardhi, ninatubu kwa ajili ya malango ya nchi, ninatubu kwa ajili ya malango ya nchi, Mungu, ninatubu kwa ajili ya kila ambacho kilichoko ndani yake, ninatubu kwa ajili ya watu walioko ndani yake, ninatubu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili agano lako liweze kusimama tena, liweze kufunuliwa upya, Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Neema na rehema zako zikaifunike ardhi ya Tanzania, zikaifunike bahari, maana bahari yaweza kufunua kinywa ikameza watu wako, Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema uliwekea mipaka, ukaiwekea na sheria, ili sijika ikavuka sheria yako. Lakini Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na viumbe vyote vilivyoko ndani yake, navyo uliwekea agano, ukaviwekea agano kwa ajili yetu. Rehema zako Bwana zifunike maji, zifunike bahari, zifunike ziwa, zifunike milima yaweza kutetemeka, ili kuiumbisha nchi yaweza kutetemeka. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, yaweza usituadhibu kwa mkono wa mwanadamu, lakini ukatuadhibu kwa mapigo ambayo Farao yalimkuta. Hakuadhibiwa na mkono wa mwanadamu, lakini mkono wako Bwana ulinyoshwa kila mahali. Tulishuhudia na tukisoma, tunatetemeka kuwa wewe ni Mungu ambaye ukigeuka moyo wako na uso wako huwa unakuwa adui kwetu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninauona uadui kati ya wewe na Watanzania, ninauona uadui kati ya wewe na nchi. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukasema, ewe nchi, haukunyeshewa mvua wakati wa ghadhabu. Kwa hiyo ghadhabu yako Bwana imeifunika ardhi ya nchi, imeifunika ardhi ya Tanzania. Ghadhabu yako Bwana imeifunika ardhi za Tanzania kwa sababu ya mambo yanayoendelea ndani yake. Mungu, katika jina la Yesu,
ninaomba neema na rehema zako zikafunike tena katika ghadhabu yako, ili ziweze kuondolewa katika ghadhabu yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wa rehema zako, ninaombea watu wa nchi hii, ninaombea wageni waingiao, ninaombea wageni waingiao. Kamata mioyo yao Bwana, kamata mioyo yao Yesu, kamata mioyo yao Bwana, kamata mioyo yao Bwana, kamata mioyo yao Bwana, wasije wakawaza mawazo mengine. Mungu, ukawachochea hata wao wakataka kutupishanisha. Rehema zako Bwana zikasimame kwa ajili ya Tanzania. Agano liloko ndani yake, agano liloko ndani yake umelitengeneza wewe mwenyewe, umeliweka kwa ajili ya watu wako. Ulipendezwa Bwana Tanzania kuwepo, ulipendezwa Roho Mtakatifu Tanzania kuwepo, ulipendezwa hata sasa Tanzania kuwepo. Mangapi Bwana tumekufanyia, lakini Mungu bado umetupitisha chini ya neema, ukituvumilia katika uvumilivu wako, ukiwavuta watu wako wapate kugeuka, wapate kutubu. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako iwafunike watu wako Bwana, na madhabahu ambayo inapiga kelele kwa ajili ya uamsho, kwa ajili ya uamsho wa maombi na maombolezo, roho ya maombi, roho ya kuomba, roho ya kuomboleza juu ya Tanzania, roho ya kuomboleza ukaiamshe Bwana juu ya makanisa, juu ya makanisa, juu ya masinagogi, juu ya makanisa, madhabahu popote ambapo watu wako wanaenda wanakuabudu, uamshe nia zao, amsha makanisani, amsha roho za wamama zipate kuijilia tena, amsha roho za wababa zipate kuamka tena, wafunulie macho yao. Ninaomba Bwana roho ya ufunuo juu ya makanisani, roho ya hekima juu ya makanisani, roho ya ufunuo juu ya makanisani kwa ajili ya Tanzania. Mungu, katika jina la Yesu, ninawaombea Bwana, na macho yao yapate kutiwa nuru, wapate kujua kwamba saa hii Bwana ni saa ya maombolezo. Saa hii Bwana si saa ya kulala tena. Saa hii Bwana sio saa ya kula vinono. Saa hii Bwana si kwa ajili ya kuona. Huu ni wakati wa amani. Ano kabisa, hii ni saa Bwana, ni saa ya maombolezo, kwa sababu uchungu umeifunika ardhi, uchungu umeifunika ardhi, uchungu umewafunika watu wa nchi, uchungu umewafunika watu wa nchi. Geuza shauri lao Bwana, geuza shauri lao Bwana, maana wanafanya ghasia. Mataifa hawa wanafanya ghasia juu ya masihi wako, juu ya mtumishi wako Yesu Kristo, ili kuligeuza kusudi lisije likafanyika. Hii ndiyo Tanzania peke yake. Hakuna Tanzania nyingine inayoweza kufananishwa na hii. Hakuna Tanzania nyingine yenye mipaka kama namna hii. Hakuna Tanzania nyingine yenye utulivu kama huu. Hakuna Tanzania nyingine Bwana yenye viongozi kama hawa wanaokuheshimu hata wasipokuabudu wewe, lakini wanakuheshimu kwa sheria ulizoziweka, lakini wanakuheshimu kwa sheria walizozitunga. Hawakuzitunga wao wenyewe, bali ulitembea ndani yao, ukawahamizisha, ukawahimiza ili wapate kuzisimamia hiyo sheria ya kwamba watu wako wakutafute. Zamani za ujinga ulizifanya kama uzioni, lakini kwa wakati huu Bwana unaliagiza taifa zima lipate kutubu, lipate kutubu. Mungu, katika jina la Yesu, lifunue taifa lako ndani ya taifa la Tanzania, lifunue taifa lako na wale wa kuabudu. Bado wapo Bwana, bado wapo Bwana. Mimi naweza nisiwaone, nikaiona nchi imeharibika kama Elia alivyoona. Aliona Israeli yote imeharibika Bwana, akaziona na madhabahu zako kila mahali imebomolewa, na yeye akaanza kutafutwa ili apate kuondolewa. Lakini ulimwambia, sikia Elia, sikia Elia, sikia Elia, wako watu 7,000 ninaojivunia wasiopiga goti kwa bahari. Hao ndio nawaangalia, hao ndio wamefanya hii taifa liwepo. Mungu, na mimi nakuja kwako kwa saa hii Bwana, hata kama Tanzania
huu ndio mwisho wake ilipofika. Lakini nasema no, bado wako watu wa Bwana wasioinama kwa bahari, wasioinama kwenye miungu, ambao wameifanya Tanzania isimame, Tanzania ifike hapa, Tanzania endelee kusimama, na viongozi wake Bwana waendelee kujivunia kwa ajili ya nchi hii. Hawajui kuwa Bwana wako watu wasiopiga goti kwa bahari. Hao ndio nawaangalia. Baba Yesu, ninaomba, mimi siwajui, kwa macho siwajui, hata kwa moyo siwajui, lakini kwa tumaini ninajua wako wasioabudu chochote. Hao ndio wana shauku, wakiugulia mioyoni, wakitamani ujifunue. Hao ndio wakutegemeao, wamekuwekea tumaini na imani yao iko kwako Baba, katika jina la Yesu. Reka sakariko si rako sakaribo rika siki riko saka panarabo rika sikabo reko sheka rika saka riko seke rabo shaka rika sa riko siki rabo sheke rakasika rabo riko sandara rika sheke riko saka ribo shandara rika siki riko shiki ramanda sika rabo sheke rika saka rabo riko shanda rika seka ribo sheke rasaka rabo rika sika mandarabo siki riko sheke mandarabo seke rishakarabo Mungu risaki rabo shaka manda sikiribo rishikibo rabo sheke risakarabo rabo sheke ramanda siki rabo sa rikasaba mandarabo siki polisika rashaka rikisikabo ribo sheke rabo sheke rasikiribo roya ibada rikasiki roya maombolezo roho sheka rikasiki roya kunena roya kuomboleza rikabasaka ikawashuki wa Tanzania rishokerebo ikalifunike kanisa riosiki roho ya kukutafuta wewe rikasikama kwa ajili ya Tanzania rishikiribo kwa ajili ya makafara yaliyomwagika raboseke kwa ajili ya damu ribashanga kwa ajili ya maroho kwa ajili ya roho zilipotea rikasiki ribosheka Bwana ukawarejeshe tumaini lingine raboshaka la kukutafuta wewe risikiribo ili alizika nyamaze mandaraboseka Mungu liye hai utukumbuke tena juu ya taifa hili rabosheke risikabo raboshaka ukajaze uchungu ndani ya maombolezo ukajaza uchungu ndani ya mioyo ya watu raboshekeribo risikiribo rishaka risike rishike risiki raboshe wakutafuta wewe fufua kazi tena ifufue kazi yako rejesha miaka iliyopotea ndani ya ibada ya kukuheshimu wewe Mungu wa Israeli kwa ajili ya Tanzania uliwekeza Tanzania umejitunzia Tanzania kwa mataifa yote mipaka yake Bwana bado iko salama mipaka yake Bwana bado iko wazi kwa ajili yako wewe Mungu katika jina la Yesu hatujivunii kuwa na majeshi peke yake hatujivunii kuwa na watawala makini hatujivunii kuwa na Watanzania makini hapana tunajivunia wewe rabo sheke mwana mkono wako rabo saka rabo umefunika mipaka rikasiki umeifunika nchi mkono wako wa neema umeibeba nchi mkono wako wenye nguvu bado unatulinda mkono wako wenye uweza bado umewezesha Tanzania hata sasa misingi yake ipate kudumu hata kama uharibifu ni mkubwa kiasi hiki lakini kwa neema yako
kwa neema yako Kristo, kwa neema yako Kristo, kwa neema yako Kristo, kwa neema yako Kristo, ninaomba Bwana, wako wa mama saa hii ananisikiliza, saa hii ananisikiliza kwa ajili ya Tanzania. Ninajua yuko kwenye maombi kwa ajili ya Tanzania. Ninajua anaomboleza mbele zako kwa ajili ya viongozi. Ninajua naomboleza kwa ajili ya uchaguzi unaoenda kututokea muda si mchache Bwana, kwa ajili ya nchi hii, ili kuleta ustawi tena kwa ajili ya taifa. Baba, katika jina la Yesu, sheria uliziweka wewe, ndio maana ukaamuru wafalme wa kale walitawala Bwana kuandama miaka yao. Walipoketi miaka 40, Mungu uliwaondoa ukabadilisha mwingine. Mungu, katika jina la Yesu, pengine uliona ndani walivyokuwa wakitembea na umri wao ulivyokwenda, maamuzi yao yalibadilika. Ndio maana Bwana uliweka ukomo hata juu ya Tanzania. Hakuna mwanadamu aliyeweka, bali ni wewe Bwana. Uliingia ndani ya waanzilishi wa taifa hili kwa ajili ya kuweka ukomo ili waingie wengine. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, wewe ndio umeamuru tukaingia kupiga kura ili kumtafuta mfalme uliyekwisha kumwandaa. Baba, katika jina la Yesu, hata kama hayuko kwenye matakwa ya mawazo yetu, lakini kwa mapenzi yako akapate kufunuliwa, akapate kuthibitika, akapate kusimama, akapate kusufurika, akapate kudhihirika. Mungu, katika jina la Yesu, ili agano la damu yako, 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 roho ya malipizi, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Roho ya uchungu juu ya taifa ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Roho ya uchochezi nainyamazisha kwa damu ya Yesu. Roho ya uchochezi, roho ya uchungu, roho ya kulipiza nainyamazisha kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti iliyoko Tanzania, iliyolifunika taifa na mipaka yake, ili kwamba Watanzania watakapopishanishwa wapate kuingia kwenye hiyo shida, wakapate kupishana. Mungu, katika jina la Yesu, na inyamazisha kila mahali, kila mahali. Bwana, umenipa neema, umenipa neema ya kusimama kwako kwa ajili ya Tanzania, ya kusimama kwako kwa ajili ya Watanzania, ya kusimama kwako kwa ajili ya wageni walioko. Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu Baba, Baba Yesu, ninakusihi Bwana, hata kama usipotukumbuka sisi Mungu, kumbuka hata wanyama walioko msituni, kwamba uliwaweka juu ya Tanzania hii, ukafanya agano lako kwa ajili yetu sisi. Ukumbuke hata hao Bwana. Mkumbuke Nuhu siku ile Bwana ulipomwambia, sitagarikisha mwanadamu wala ardhi yake wala mnyama wala chochote kilichoko juu ya nchi kwa ajili ya mawazo ya mwanadamu, bali mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote, lakini ushukuriwe Bwana kwa Roho wa milele na Yesu Kristo uliyemtuma kwa ajili ya mwanadamu ili kuwasa vibaya. Mungu, katika jina la Yesu, ni nyakati ndizo zilizoamua tufikie hapa Bwana. Ni nyakati ulizoziamuru. Uliamuru nyakati za ukimya, uliamuru nyakati za ukimya, umeamuru nyakati za siku za mwisho ili neno lako lipate kutimizwa Bwana. Katika jina la Yesu, tunayaona mataifa yote yanapita kwenye chini ya adhabu, ni kwa sababu ya neno ulilolitabiri kwa kinywa chako, na mitume nao wakalitabiri, na manabii wa kale wakatabiri. Mungu, katika jina la Yesu, lakini katika nyakati hizo bado kuna neema ya kuijiliwa na wewe Mungu. Katika jina la Yesu, shetani asije akatumia hizo nyakati kutaka kutuondoa katika taifa hili, na hali zikataka kututapika Baba. Katika jina la Yesu, ninaomba katika nyakati hizo, ndani ya nyakati mbaya, ndani ya nyakati za kuzifanya usioni wewe Bwana, ndani ya nyakati ya kuzinyamazia kwa ajili ya wanadamu kwa kukuasi,
na kukuacha. Mungu ndani ya nyakati ulifunua nyakati zingine ambazo injili ya ufalme itahubiriwa upya na la taifa ulilojichagulia, ili taifa hilo lipate kuibeba injili hiyo. Mungu, katika jina la Yesu, nikirudi kwenye agano lako na Roho wako akinithibitisha kwamba Tanzania ndiyo iliyochaguliwa kuzibeba nyakati za injili ya ufalme. Mungu, katika jina la Yesu, simama hata uzione hizo kwa ajili ya taifa hili, maana hili ndilo pekee. Baba, katika jina la Yesu, rudi ndani yako Bwana, uiangalie muda uliotafakari kuiweka Tanzania, kuiumba Tanzania. Ulipoona kwamba ni vyema kufanya hivyo, ukasema na iwe ardhi, na iwe nchi, na mipaka yako ukaweka, na watu wake ukawaweka. Umeweka watu wa kila namna, kila mahali, kila taifa. Baba Yesu, katika jina lako takatifu, Mungu, tumefika hapa. Miaka yote ambayo miaka ya nyuma Tanzania ilipita chini ya neema hiyo. Tanzania ilipita chini ya neema hiyo. Mungu, katika jina la Yesu, zamani za ujinga tulipita chini ya neema hiyo bila kukujua wewe, tukajua miungu mingine ambayo tuliifuata na kuiandama. Lakini Mungu, ulilitunza taifa hili, ili kwa sababu ulijua baada ya nyakati hizo zitazikuja nyakati ambazo watakutafuta kwa kukupapasa. Mungu, katika jina la Yesu, ulitunza nyakati hizo. Oh, haleluya, haleluya. Mungu, katika nyakati hizo, nyakati za giza zilipita hapo kale, katika majira ya kale yaliyoamuliwa katika giza. Mungu, wakati unachagua mtu mmoja katika uzao wa mwanadamu ili wapate kulirudisha tena jina lako katika walisi ya ulimwengu huu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, uliona uofu wa mwanadamu, ukajiapisha kwamba hautaangamiza. Maana yake ulianzisha agano lako liliposimama, halikusimama kwa ajili ya nchi peke yake, halikusimama ili kuzuia gharika peke yake, halikusimama ili kuzuia wanyama wasiangamizwe, bali agano lako ulilofanya wewe na Nuhu haujawahi kulibadilisha mpaka leo. Bwana, limesimama katika milele yote. Ulimosema katika vizazi, Mungu, limaanisha kwamba hilo agano litadumu hata sasa. Katika vizazi hivyo, nyakati za kale Bwana, watu walipokuwa wakikutafuta, hawakutafuti wewe, walikuwa wanaitumikia miungu, wakaitukuza miungu. Baba, katika jina la Yesu, lakini ulituona nyakati hizi, ukanijua mimi nipo, nitasimama kwa nyakati hizi. Ulimjua na mama huyu yupo, akasema atasimama kwa nyakati hizi. Ulisimama na mtawala haya yupo, atasimama kwa nyakati hizi. Ulijua na Watanzania hawa watakuwepo, watasimama kwa nyakati hizi. Baba, katika jina la Yesu, hata kama kila mahali nyakati za kale zilijaa miungu na madhabahu zilizoabudiwa kwa miungu mingine, kizazi hicho wakakitukuza hiyo miungu, lakini haikukusumbua. Ulituona sisi ndani yake kwamba tutasimama kwa nyakati hizi, ili Bwana kuutaka tena ufalme wako upate kuja kwa ajili ya nchi. Tukiona namna hii Tanzania, hali ya hewa ilivyobadilika, na ardhi na nchi kuchafuka, na mioyo ya watu kuchafukwa, ni kwa sababu ufalme wako haupo. Sheria ya ufalme huo haipo, ufalme wako haupo. Lakini Mungu, katika jina la Yesu, ulituambia kila tusimamapo kusali tuseme ufalme wako uje. Na mimi Mungu, ninaomba ufalme wako uje juu ya Tanzania, ufalme wako uje juu ya Tanzania, ufalme uliobeba mapenzi yako juu ya nchi hii upate kuteremshwa, ufalme wako uliobeba makusudi yako Bwana upate kuteremshwa, ufalme wako uliobeba kizazi kipya cha injili na ufalme kitakachokuja kugeuzwa juu ya Tanzania. Maana ndani yake
zimo nguvu ndani ya huo ufalme, ili kugeuza mioyo ya watu na nia za watu na makusudi yao. Baba, katika jina la Yesu, ufalme wako uje, mapenzi yako yapate kutimizwa juu ya ardhi hii, juu ya Tanzania, juu ya kizazi hiki, juu ya wamama hawa, juu ya watoto, juu ya kila ambaye aliyoko ndani yake, juu ya watawala, juu ya mkuu wetu wa nchi, juu ya wafalme na serikali yake. Baba, ninaomba ufalme wako upate kuja Bwana, kila sekta ufalme wako upate kuingia ndani za ibada, upate kuingia waendapo watu kukutafuta. Ufalme wako upate kuingia kila mahali waendapo watu wako Bwana kukutafuta wewe. Ufalme wako upate kuingia, maana huo ufalme una roho ndani yake, roho ya ibada, roho ya maombolezo, roho ya ufunuo, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ujuzi, roho ya kukujua wewe na kukuabudu Bwana. Ninaomba Yesu. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Tusaidie Tanzania, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, saidia Bwana, saidia Bwana, saidia tena minyororo iliyoshika watu, madhabahu zilizoshika watu, madhabahu zilizoshika watu wasifanye maamuzi ya kukutafuta wewe, madhabahu ambazo shetani anataka kuzitumia kuivuruga nchi, madhabahu zinazopiga kelele kwa makafara yaliyotolewa gizani na mambo yanayofanyika kwa siri. Mungu, katika jina la Yesu, malaika watendao kazi pamoja nami Bwana, malaika watendao kazi pamoja nami Bwana, malaika wafanyao kazi pamoja na mimi, na mwenye malaika mwenye nguvu aliyoko mbinguni na upanga wa moto na uwezo wake ushuke kila mahali, pande nne za nchi, ushuke kila mahali ambako Bwana jina lako halitaji, bali ni miungu ndiye anayotukuzwa. Baba, hapo ndipo madhabahu zilizosimama zilizo kinyume nawe Mungu, katika jina la Yesu zikabomolewe, zikaangushwe, akazikanyaga na moto wa mbinguni na nguvu za mbinguni zilizo na uweza zaidi ya radi ya dunia. Hizo nguvu Bwana zikazitikise madhabahu zote zilizoshika roho za watu wako, zilizoshika akili za watu wako, ili nuru ya roho isije kawazukia, kwa jina la Yesu. Kila mahali Bwana ambapo unaziona madhabahu zimeshika mioyo ya watu, maamuzi ya watu, kama mfalme wa Babeli alisimamisha madhabahu ili kushika maamuzi ya Yerusalemu, alisimama katika njia panda, akajenga, akatoa na sadaka ili kushika maamuzi ya Israeli, kushika maamuzi ya Waisraeli. Ndizo nyakati hizi zimesimama madhabahu kando ya bahari, chini ya vilindi vya bahari, chini ya vilindi vya maji, chini ya vilindi vya mito, juu ya milima mirefu, chini ya miti mikubwa, zimesimamishwa madhabahu za kushika maamuzi ya Watanzania, ili Bwana wasije wakakujua. Hizo madhabahu, malaika zako watendao kazi pamoja nasi Bwana, zifuatiliwe. Yesu, shuke juu ya Tanzania upate kuhukumu miungu ya Tanzania, kaihukumu Bwana, kaihukumu Yesu miungu ya Tanzania, kama ulivyofanya ndani ya Misri, ukaihukumu miungu iliyoshika maamuzi ya watu wako, ukaihukumu. Ulihukumu Bwana, lakini ninaomba unapohukumu miungu ya Tanzania, usihukumu watu wako. Baba, ondoa nguvu na uwezo wa miungu ulioshikilia watu wako kwenye akili zao, ili nuru ya injili isije kawashukia. Ninaombea wa Tanzania, Roho Mtakatifu, neema ulionayo
neema ulionayo iwaende wa Tanzania, iende mipaka ya nchi, iende ya Tanzania, iwaende wachungaji, hiyo neema iwaende maaskofu, hiyo neema iwaende wana maombi, hiyo neema iwaende walimu wote wa neno lako na mitume wote wa kweli na wainjilisti wa kweli, ili akili zao zipate kutiwa nuru, zipate kutiwa nuru, zipate kutiwa nuru, ili Bwana ujifunuapo wapate kusadiki kuwa kwamba umejifunua hata kama haujawahi kusema nao. Mungu, ninaomba juu ya taifa hili na mipaka ya taifa hili, wako watumishi wako, wako watumishi wako, jifunue Bwana, jifunue ndani yao, jifunue Bwana kwa ajili ya Tanzania. Ninaomba tena madhabahu iliyofutwa majina yao yakaandikwa upya. Baba, ninaomba majina yetu yalifutwa pale tulipokuasi, lakini Yesu alipokuja majina yetu Bwana yakaondolewa tena, yakaonekana tena kwa damu yake. Majina yetu tena yakastahili kwako kwa damu yake. Majina yetu tena yakasimama mbele zako kwa damu ya Yesu. Na nyakati hizi Bwana, majina ya watu wako uliokwisha kuwachagua kwa ajili ya taifa hili, uliokwisha kuwachagua yakasimame tena katika jina la Yesu. Arabo shekere, rebo shakarabo, rebo siki, rikasiki, rebo shaka, riko, rikasi, rebo shaka, rikariboshe, rikisika. Amsha mioyo ya nchi Bwana, rikosiki, amsha akili zao tena, ramandabo, amsha fikira zao zilizotiwa giza na adui ili kutaka kuwafarakanisha. Rika, risike. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hallelujah, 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 oh hallelujah. Mungu uliumba mbingu na nchi, ulilisemesha nini agano la Tanzania? Umefumba macho yako Bwana ili usiuangalie uovu ulioko ndani yake. Kwa sababu ya hilo agano, Mungu, kumbuka maneno uliolisemesha agano lako. Hayupo aliyesimama na wewe akakushawishi kwa ajili ya Tanzania, bali kwa mapenzi yako pekee uliamua kuiweka Tanzania, na ukaweka makabila mengi yaliyoko ndani yake, na ukauingiza moyo wa utulivu na kustawi ndani yake, ukaingiza moyo wa kuvumilia ndani yake Bwana, ukaingiza moyo wa utulivu na moyo wa subira, ili hata kama mabaya yanapoonekana, Mungu, moyo huo unainuka ili kutaka subira kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu, unataka umpe nani tena utukufu huo bali ni wewe peke yake? Unasema katika Isaya, hautampa mwingine utukufu wako. Kwa sababu hiyo umeipenda Tanzania. Kwa sababu hiyo Bwana, Tanzania ni mtu, si ardhi peke yake. Maana ikiwa ardhi peke yake, Tanzania itaitwa ukiwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ni agano lipi ulioliweka? Ni maneno yapi uliyafunika ndani ya hilo agano? Ni maneno ya hivi kwamba Tanzania itabeba heshima yangu kwa ajili ya mataifa. Tanzania itabeba jina langu kwa ajili ya nchi zingine. Tanzania itabeba utukufu wangu
kwa ajili ya kanisa langu. Na Mungu, nimeshuhudia kabisa, hata nikisoma historia, kwamba hata watawala waliopita chini ya nchi hii waliongoza mataifa mengine kupata haki kwa mwili. Sasa ninaamini kuwa ilikuwa ni ishara ya rohoni, ili kwamba Tanzania kama ilivyokusudiwa tangu zamani. Ndio maana Bwana uliweka mipaka na sheria yako kuifunga, kwamba nchi hii haitamwaga damu nyingi, haitamwaga damu. Kwa sababu hiyo itaibeba heshima yako. Mungu, damu iliyomwagika kinyume na haki kupotoshwa, ninakuomba Bwana isikukadhabishe ukagairi kuitumia Tanzania. Bwana, ninakuomba Bwana, kwa ajili ya nchi hii upate kusimama na kuiondoa damu na kuinyamazisha damu inayopiga kelele. Baba, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikasimame, itutetee, ituokoe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Oh, haleluya.